ya kudidimizwa na makali ya janga la corona humo nchini, biashara ndogo ndogo hazijaachwa nyuma. Wengi wafanyi biashara wakitafuta mikopo angalau kuendeleza biashara zao. Makundi 45 ya wafanyi biashara wadogo wadogo mjini Thika yamefaidika na shilingi milioni 4.8 pesa za kutoka kwa hazina ya vijana. Weru Mwangi na taarifa hiyo kwa kina. Tangu janga la COVID-19 kulipotiwa hapa nchini, biashara nyingi zimeendelea kusambaratika, huku baadhi ya biashara zikifungwa kwa kulemewa na hali ngumu ya uchumi, haswa biashara dogodogo. Mjini Thika, makundi 45 ya wafanya biashara wadogo wadogo yamenufaika na shilingi milioni 4.8 kutoka hazina ya uwezo. David Wakafa ni mwenyekiti wa kundi la waendesha bodaboda la Lifrekta ambalo lilinufaika na hundi ya 100,000. Lifrekta, sisi ni watu wa pikipiki. Tunabebaga na pikipiki, na kuna mahali tulienda tukafika tukaona tushikani pamoja, ama ni mtu akiwa na jambo tunaenda kutafutana. Tukakuja tukasimama, tukakuja tukatengeneza kikundi kinaitwa Reflecta, na kuanzia hapo tukaanza kusaidiana. Susan Wamboi ambaye ni kiongozi wa kundi la Jungle Vision Self Help Group ambalo huwa linauza nguo na vyakula, akisema pesa hizi zitainua biashara zao pakubwa, kwani walikuwa katika hali mbaya sana. Na tumefurahia tumekuwa kwa zile, yani kazi yetu imekuwa ile ndogo ndogo, alafu ikawa imeadhiliwa na hii janga la corona, na tujafurahia, but hii uwezo imetuokolea, tutainua kazi yetu. Kwa upande wake, mbunge wa eneo la Thika Patrick Koinena amesema kuwa pesa hizi zinalenga vikundi vya biashara dogodogo zinazotoa nafasi za ajira kwa watu wengine, kando na hapo awali ambapo watu binafsi walikuwa wanachukua pesa hizi na kwenda kuzikopesha. I want to say that today we have issued 4.8 million shillings, but this is a revolving fund. So immediately we get more money, then again we issue more checks. But then I want to challenge the people of Thika. We still have got another 5.4 million shillings in the bank. So if you still think that you meet the criteria, and the criteria is very simple. Are you in a business that is creating employment? Are you in a business that is supporting the big four? Come in. We are waiting for you. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mjini Thika, mimi ni Weru Mwangi.